Junior. Mtu wa Zivoma Junior. Hawa nani tobi handi? Ni kutoka tafya kwenye tabezi masa kashifu. Kili kama niatezeo. Kwa ni batu kutoka kumako nyani. Faa. Heni. Bambo lalifi. Kuti kuna ni mkitika faa. Wanamkeza ya mnawanya liwa. Mai kwa kumisona kuya. Kantimani sa mshona ya kweza. Nikiti mele ni wale katikiti. Maane mwezo na chua. Ilikuli kama mshona kaku sasa. Ni ikinduke. Kona kwa mwole katikiti. Musike mwole wa kufamu kwa kwa. Kwa gazi ngozi. Kati mwole kakwa teni. Majunia. Insurance ya tula. Bati mina. Kika shenifu ya kakainya ni maso. Amkale katikiti. Kikuwele fteni. Kateni kwa tafela. Awa. Nani bata kufeleza kulifaluwa ile waka. Nogu wanga bola fafoni. Miamia maso wabisa. Mubengana kwa foni kupita nani bupilo wa mina. Kona butata wa mina majunia. Kusazibali teknoloji. Chana kaza. Nkwazi mkaza chani. Koza heza hala. Wani wale katiketi chwana, nikahina kwa pata, kwa zae yeza hala chwana, kere niivona, na pichuka ni kupichuka. Muzi basi kama nza teknoloji mina. Mwako, mwako. Hehehehe, auzili teknoloji. Hawa, pugu. Kainia ni feo, hao. My junior. Mwako kwa chwana. My junior, kanti, no mwako, no mfumani kaka ya mashere ni yako nilifia kwa spatea. Mashere. Ese fone ene mulifera, neiklota. Neitilifone ya. Neite chwese nile, kisa nenikeza tuwene kusama mashere mwarapa. My junior. Wakuna kunile kiseza fone yale shua shua, nisika ya muhila kare, niku ya muhila fone yetu la chua loyale, my junior. My junior. Kia inya nifela o. Apo, kanifeleleza. Chemi na muna ni mbahani. Chemi na mkitaskamani. Wupiro wami inaka pa fone unayo. Fone yale ya tula yale my junior. Fone yale ya tula. Mwani halifisa. Nikakalela kakai chwale kukalabu bata fone yale. Amu ni tereza. Mimu tereza handi ndende. Nemibule esho ni mutawari. Kambene lulifezi kwa peso na inja rekava. Nifone kambene nisika irekisa. Kona osika nyeza ndao. Misabila ila. Osika nyeza ndi my junior fone yale. Mutereza. Njikichoka ntikambene mituwezi kuinge mwishwela. Apo. Amu ya kwa kampani ya nzibu kawafi ni mina. Mimu kone kubuza kaza micro insurance. Mukafumana kuli ichipile mi isileleza mutu kawafela kwa likaze ingata.